Ngoja kwanza nipige picha kidogo. Ah, si munge chapa cut. Yani nyinyi leo mmekuwa watu wa still fort. Hata dani lako kanisa. Kwa hivyo ningependa governor, tulimpigia kura, tunampenda, na yeye ni governor wa kila mtu, ni governor wa walemavu, ni governor wa vipofu, ni governor wa kila kitu. Kama huyu shemeji yake anatumia jina lake vibaya kwa kutishia wengine, na ametueleza ya kwamba contract yetu itakuwa determinated immediately tutakapo maliza, governor amemwahidi kuchukua hiyo kitu haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo mimi sina mambo mengi ya kusema, ningeambia governor aitishe faili yetu aangalie tumelipaje revenue tangu tuchukue, tumeilipa namna gani. We are the number one in Kakamega to pay the revenue. Sisi ni walemavu, wakati tulichukua hiyo choo, makateli wakuru wakilipa shilingi 1,000. Sisi tulipochukua, tunalipa 20,000. Sisi hatujakuja kufanyia deep tech, tumekuja kuinua uchumi wa Kakamega na kusaidia watu. Ndugu yangu, yeye alipewa contract, anda aliomba contract na akapewa contract. Yeye atulie. Kama contract ataomba apewe, because siyo peke yake ndio mlemavu. Walemavu wako wengi na wengi wote wako na hizo manini zote. So kama yamepatako tamu hii, na pia mwingine atakuja aomba apewe mahali pengine, basi. Lakini mimi kwangu sihusiki na vitu inayoitwa airs nipake matope. Siko kwa biashara kunyanyasa mtu. Sijachaguliwa ni nyanyase mtu. Hakuna jambo lolote, sina vita na ndugu yangu. Wakati tulichukua choo ile ili iweze kutusaidia sisi tuweze kujali maslahi ya wale ambao wanaishi na ulemavu, isiwe inaenda kwa mfuko ya mtu mmoja, kwa sababu tukitegemea serikali peke yake haiwezeshwi. Ndiposa tukaonelea ya kwamba sisi ambao tuko chini, sisi ndio macho ya pale ambao tunafikia kiwango cha wale wanaoishi na ulemavu kwa wingi. Na ndiposa tukajitokeza kwa ajili ya mradi huu. So challenges ambazo tunapata ni ile hali ya kuharasiwa, ni kwa ajili ya hiyo project kuchukuliwa na watu ambao wanajiweza. Kuna muingilio wa watu ambao wanakuja ili kuweza kutupokonya mahali pale. Na inaonyesha ya kwamba ni kana kwamba watu wanaoishi na ulemavu hawana haki ya kuendesha biashara katika kaunti yetu hii, na hata kuwasaidia hata wengine ambao hawajiwezi.